ya vikapu ya mataifa mane, Brian Mose alifika katika uwanja wa Kasarani na kuandalia taarifa ifuatayo. Aye kipute cha mpira wa vikapu kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 18 kimetamatika hii leo katika uga wa Kasarani. Kipute hicho kiliandaliwa na Mountain Star kwa ushirikiano na ABDA. Timu kutoka mataifa ya Amerika, Sudani Kusini, DR Congo na mwenyeji Kenya zilishiriki mashindano ya kipute hicho. Baadhi ya makocha na mashabiki walitoa hisia zao kuhusu kipute hicho na umuhimu wake. Hii tournament inatusaidia ku vitu vingi. But ndo ya mara kwanza tunakuja ku participate ku tournament kama hii. Inatufunza mengi. Mimi coach inanifunza mengi. So the happiest part of e-tournament for me and the kids is e-arena. I think I've heard there's like players over 30 years of playing never played in this pitch. So for these kids, this is a beautiful exposure for them. At least at their age, wakona wamepata chance ya kucheza kwa pitch kama hii. So that is amazing. And then the scouts, what the scouts do, wana encourage our toi sana. And everything unasikia ukisikiza interview ya mtoi anaambiwa, education is first beyond anything else. Na hii tournament imetusaidia na kuselect a few players. Tumona wale wenye wanaweza cheza, tumona wale places inabidi to replace wengine kidogo. Kuna games inakuja June na July, ambapo hizo zitakuwa ni championship games. So hii tournament imetusaidia kuprepare, kuona team ikoje. Brad Mose, Safia Sporti, Runinga ya Look Up. Tusonge mbele sasa.